channel. Today I have some hot stories over here. We are just having fun until an idea can come up with us to do a challenge. You either you answer your swali vizuri ama kama unataka kujibu unakula crisps. Unakula crisps na chili sauce. Tunaiongezea tu plastic crisps na chili. Na mwenye amezishika. Anyway. Nipani. Hata na sweat.
una what is unashangaa what are these people saying mimi sijai mhm nimejekea kidogo eh bedha amekuwa na drip ah hapana ni nini
Anyway, bye guys. Bye. Bye.